Muhadhara wa mwisho wa Sheikh Nuruddin Kishki umemalizika hii leo kunako hapa katika Masjid Railways kutokea hapa maeneo ya Kisumu Town, ni katikati ya mji huu wa Kisumu. Baada ya salatu dhuhuri, Shehe amefanikiwa kutoa kalma fupi. Kalma fupi hii inafanya kuhitimishwa rasmi kwa ziara hii ya kimataifa ya Shekhe Nuruddin Kishki ya siku kumi. Tulianzia pale Nakuru, tumekomea hapa Kisumu. Mambo ndivyo alivyo. Nizungumze na mzee wangu hapa, ni miongoni mwa wale ambao walikuwepo, walisikiliza pia kalma Shekhe. Lipi ambalo ameliona, kipi ambacho nacho? Mzee wangu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niambie mzee wangu, kwa faida mtazamaji, unaitwa nani na unatokea maeneo gani hapa Kisumu? Hakika mimi naitwa Ibrahim Omar Machio Mbaluya, makao yangu hapa ni Kisumu. Tuambie, kalma Sheikh amezungumza kuhusiana na umuhimu wa mshikamano, kipi ambacho umefaidika nacho katika kalma yake hii leo? Wallahi nimefuatilia sana mazungumzo ya Sheikh Kishki tangu mwanzo alipokuja kwa mtandao, na jana mashallah niliweza kusikia kalima aliyezungumza mambo ya shiriki. Na neno shiriki ni neno mbaya ambapo itapeleka watu wengi sana kwenye jahannam. Na hii tunaomba katika mjitama wa Islamu tuwe tunaepukana na shiriki. Alhamdulillah, neno hilo ni neno ngumu sana, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimuhusia Nabii Ibrahim kwamba neno shiriki neno mbaya sana, na kwa Ibrahim akahusia watoto wake kwamba washishirikiane na neno shiriki. Asante sana. Shukran. Barakallahu fik, na shukuru kio mtasafiri, mmepeleka mwenda salama, mtukumbuke sisi pia, mrudi siku nyingine inshallah. Barakallahu fik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, tukiwa bado tungali katika eneo hili la ndani ya msikiti huu wa Railways hapa Kisumu, tukiendelea kuzungumza na baadhi ya waumini ambao walikuwepo katika kalma hii. Habib, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako ndugu yangu? Alhamdulillah. Niambie kwa faida mtazamaji, unaitwa nani na umetokea maeneo gani hapa Kisumu? Mimi naitwa Ramadhan Kuria wa Kaguo, na si mkazi wa Kisumu, ila nimekuja niko kwenye shughuli za dawa. Mimi naishi Nairobi. Mashallah. Na mimi Sheikh leo amemaliza mhadhara wake, ndio wa mwisho katika nchi hii ya Kenya, lakini kwako si mara ya kwanza kuwepo katika ziara yake. Kuna baadhi ya maeneo ulikuwepo. Tujumlishe katika maeneo yote ambayo ulikuwepo na leo amehitimisha, kipi ambacho umejifunza katika yale ambayo Sheikh Nuruddin Kishki ameyazungumza katika mihadhara yake yote? Alhamdulillah, nimejifunza mengi, lakini kikubwa zaidi ambacho naweza nikagusia, Sheikh amezungumzia kuhusu umoja wa Waislamu. Waislamu kupendana, kushikamana na kujiepusha na mambo ya fitna. Na vile vile swala hili limefunikwa na swala nzima la uchamungu. Kwa sababu mpaka watu wao na ucha Mungu ndio watapendana na kudumisha umoja katika jamii. Naam. Neno lako sasa kwa Wakenya ambao wamekuwa ni sehemu kubwa ya watu ambao ilikuwa ndio hadhira ya Shekhe. Kila ambacho kimezungumzwa, nini ambacho ni wajibu wao sasa katika utekelezaji? Kwa sasa hivi kwa kuwa Shekhe amewanasihi hasa watu wa dawa, na mimi ni mmoja wao wanaofanya dawa katika nchi yetu ya Kenya, ni kujikakamua na kuendelea kufanya dawa. Kwa sababu kwa mfano nilimsikia akisema takwimu zinaonyesha kwamba katika kaunti ya Kakamega takriban watu watano wanaondoka kwenye dini ya Uislamu, wanakoelekea hawajulikaniwi. Kwa hivyo ni Waislamu ndio waamke sasa, wajue, waweze kutathmini nini kinachowafanya watu kuondoka kwenye dini. Je, ni njaa, au ni elimu hakuna, au ni sisi Waislamu tumezembea, au tatizo ni nini? Kwa hivyo lazima sisi Waislamu sasa tuweze kukaa pamoja na kushauriana na kuulizana. Alafu kama alivyosema, narudia tena, Waislamu wapendane, waheshimiane. Kwa mfano sisi watu wa dawa alivyosema hatupendani. Utakuta mtu anafanya kazi kama ya kazi ya dawa, lakini unapojaribu kuleta juhudi zako muungane, unaona mtu anajitenga, awe ni yeye tu, huyo naye ni yeye tu. Dini haiwezi kwenda namna hiyo. Naam. Mtazamaji wa Kishki TV, tumalizie na mtangazaji mwenza Habib Khatib kutoka Al Hajar TV. Yeye ni wa kipekee kidogo, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamesafiri masafa marefu kwa ajili ya Sheikh Nuruddin Kishki ni yeye na kiongozi wetu Al Akhi Mahmud. Sasa yeye yupo, ndio ambaye tutakwenda kuzungumza naye. Huyu amesafiri kutoka Mombasa mpaka hapa Kisumu, ni takriban kilomita 1000 zinafika zaidi ya masaa 16.
Naam. Tabaan takriban kilomita 1000 hivi wenyeji wanatuambia hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona mtazamaji ni umbali mrefu kwa namna gani. Lakini pamoja na yote hayo bado waliamua kuvunja mbarika na kufunga safari kuhakikisha kwamba wanakuja kustafid kwa Sheikh Nurdin Kishki. Sheikh Hatib, tuambie umetoka safari ndefu umekuja Kisumu kwa ajili ya Sheikh Nurdin Kishki kusikiliza. Jana umebahatika kusikiliza mahadhara wake na leo kwa uchache pia umepata faida. Kipi ambacho umekiona? Lakini ujio wake kwa ujumla wake unaotazamaje katika nchi hii ya Kenya? Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza ziara hii ya dai huyu wa kimataifa kutoka katika nchi ya Tanzania. Namzungumzia Sheikh Nurdin Kishki. Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ahifadhi timu nzima na Mwenyezi Mungu ahifadhi waandalizi wake katika kaunti hizi, takriban kaunti 11. Kimimi kuizungumza kama mwandishi wa habari kutoka katika runinga ya Al-Hajar kutoka kaunti ya Mombasa, kwanza ni faraja kwetu sisi kama Al-Hajar TV kutoka kaunti ya Mombasa kule maeneo ya pwani kuwa katika ziara hii. Kwani mtazamaji wetu tulikupa fursa na tukakuahidi kuwa yajayo daima yanafurahisha, na haya ni miongoni mwao kwa sababu tunakuletea kile ambacho unahitaji zaidi. Tumepiga mbarika, tumevuka milima na mabonde hadi kufika katika kaunti hizi. Tumebahatika na naamini mtazamaji wetu Al-Hajar TV kupitia Kishki TV online umefuatilia mihadhara yote kuanzia siku ya kwanza katika kaunti ya Nakuru hadi leo tumefika tamati katika eneo hili la kaunti ya Kisumu. Wenyewe wanasema Oriwa Kadala County 042. Na ndugu yangu, asante sana. Huyu ni mtangazaji mwenzangu. Na leo ndo tunafunga rasmi ziara yetu hii ya kimataifa ya Sheikh Nurdin Kishki. Kwa hiyo nitaomba yeye ndo afunge live hii. Tuko live, brother Khatib, tufungie live yetu. Usisahau kuwashukuru makameramani wetu wananongwa hao usipowataje. Asante sana ndugu yangu Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Tumefika tamati katika msikiti huu wa railway katika kaunti hii, kaunti 042, kaunti ya Kisumu, baada ya siku 10 ya ziara ya kidawa, ziara ambayo ilikuwa ikiongozwa na mkurugenzi ama mwite dai wa kimataifa, namzungumzia Sheikh Nurdin Kishki. Mapokezi alhamdulillah yalikuwa ya kushangaza zaidi, yametuacha vichwa wazi, ametuacha midomo wazi sie ambao tulikuwa nyuma ya kamera, mbele ya kamera, na kuhakikisha. Kwanza tunatoa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhakikisha Sheikh amempa afwa na siha njema katika siku 10 hizi akiwa katika taifa la Kenya. Bila kusahau tunapeana shukrani kwa waandalizi walioandaa ziara hii ya kimataifa, bila kuwasahau TV zote mbili wakurugenzi wake, bila kuwasahau makameramana ambao wamehakikisha wanakuletea makala, yanakuletea yote ambayo yanajiri na atakaojiri ziarani ya Sheikh huyu Nurdin Kishki katika taifa hili la Kenya. Si mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho, lakini daima dawamu tunasema Sheikh Kishki amejaliwa sifa kede kede, kwani kila anapoingia anapokewa na bashasha na umati unampokea zaidi wakiwa na furaha, kwani ana sifa ya utu. Ndio maana tunasema yeye ni mtu katika watu aliyejawa na sifa ya utu. Bila kusahau nipeane shukrani zangu za dhati kwa Waislamu wote kutoka kaunti ya Nakuru hadi katika kaunti hii ya Kisumu ambao wamejitokeza kwa wingi idadi katika misikiti, katika mihadhara, bila kusahau kina mama ambao Sheikh amekuwa akipata fursa ya kuwaeleza, kuwafanyia darsa katika kaunti mbalimbali. Makameraman naanza na ndugu yangu Omar, bila kumsahau mcha Mungu, bila kumsahau ndugu yangu Somo. Alafu bila kusahau mie wako Mohamed Atibu Abdallah, presenter 001. Nimesafiri kutoka kaunti ya Mombasa, kaunti 001 hadi kaunti 042 nikiwa naye ndugu yangu Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Hivi ndio tunatamatisha ziara ya dai wa kimataifa. Kikubwa zaidi tunakuambia subscribe channel hizi mbili ili usipitwe na yatakayojiri, ili uwe wa kwanza kupata yote ambayo yatatendeka katika ziara tutakaporudi katika kaunti ya Nairobi na yale mengine mazuri ambayo Kishki TV na Al-Hajar TV imekuandalia. Bonyeza subscribe alafu bonyeza kengele hapo chini ili kwa ajili tu uwe wa kwanza kupata matukio yatakapotendeka. Fiemanilahi, mie na sina la ziada kukuambia wewe mtazamaji wetu asante sana, na Mwenyezi Mungu akujaze kila laheri kwa kuwa umefanikisha ziara hii.
kwani tunasema shughuli ni watu na watu ni nyie ambao mmekuwa na sisi mwanzo hadi mwisho. Na Abdullahi, asante sana. Sikutaka kabisa mimi niongee, nitaka amalize kabisa, kwa sababu Waswahili siku zote wanasema ukiona mvua imenyesha alafu baadaye mvua imekata, unamwona mkulima anashika kidumu cha maji anaenda kumwagilia kwenye shamba, mwangalie vizuri akili yake. Asante. Tumemaliza hapo, lakini fahamu pia kwamba Al Hajar TV, Kishki TV, sisi ni ndugu moja. Sisi ni familia. Asante sana.